uhai wake urudi. Over. Mtoto huyu uhai wake urudi kwenye madhabahu haya. It is over. It is over. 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 I give you life, my son, in Jesus' name. Madhabahu yaliyo hai upeana uhai kwa wanaokufa. I give you life in Jesus' name. I give you life in Jesus' name. I give you life in Jesus' name. Wako sawa usija. Unatoka wapi? Ha? Natoka Mombasa. Wapi? Changamwe. Tumpe Yesu utukufu na sifa. Tembe, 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 tembe. Mtoto wako Yesu kumregeshea uhai wake, hata waisumbuka na hiyo roho tena. Nendeni mkae tu. Mnaketi wapi? Mlikuwa mnaketi wapi? Inaenda ukaitu. Hata pumzika, alafu atalala kidogo tu, alafu ataamka. Wacha ote ndoto za Yesu kidogo tu. Acha tumwamisha aende nyumbani. Toto. Toto. Baba, amka. Amka sasa. Amka. Enda nyumbani. Mamake yako wapi? Kulala sasa uamuke, tunafika nyumbani sasa. Hivyo hivyo ndivyo shetani aachane na nyinyi pia kwa jina la Yesu. Nyumbani. Mamake yako wapi? Wacha kulala sasa uamuke, tunafika nyumbani sasa. Hivyo hivyo ndivyo shetani aachane na nyinyi pia kwa jina la Yesu. Oh, my God.
mahali tumetoka mtoto ametusumbua sana. Amewasumbua. Ndio sana. Okay, hizo zinaletwa na ndoto na roho ya mauti. Hamutawahi sumbuka na hilo jambo. Alitawahi tatiza mtoto. Imeisha. Nashukuru. My friend, tukutane baadaye. Baba, amuka, amuka sasa. Amuka. Enda nyumbani. Mamake yako wapi? Kulala sasa uamke, tunafika nyumbani sasa. Hivyo hivyo ndivyo shetani aachane na nyinyi pia kwa jina la Yesu. Tumetoka mtoto ametusumbua sana. Amewasumbua. Ndio sana pastor. Okay, hizo zinaletwa na ndoto na roho ya mauti. Hamutawahi sumbuka na hilo jambo. Alitawahi tatiza mtoto. Imeisha. Nashukuru. Nashukuru. My friend, tukutane baadaye. Tawaita tiza mtoto.